Jishimu bro, wani unaka kienyeji. Kena kienyeji, sasa uwezi nisaidia namba yako. Ya nini? Sawa ngombe imavi. Wewe. What's wrong with that one? Wewe James, I don't know what. Where are you? A few moments later. Timu na nikatala fana ipe exam. Afadhali wa nindi mwama, mina musema sayi. Wacha niteke na hapa, imepiti nitanganyane swali kwa makosa, swa kuna swali. Yani yaka nimekasame mara kwanza napato kanaipa, wana penya kanatoa, na mimi venye mtenda niperka mpio, wafadhali sasa munite mumama, munipike, muniue, lakini wacha nikaseme, sitaki namba yake nakasema sahi, sahi si kasa. That is copying everything. What is this? What is this, Kijana? Kijana, what is this? What is this? What is this? What is this? I just have my number.